Hii ni Ayo TV na minadiayo.com na ripoti kutokea katikati ya fire na DIT kwenye mataa haya ya kwenda Lumumba ambapo imetokea ajali. Basi la Mwendokasi limemgonga dereva bodaboda na kupelekea umauti wake. Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amethibitisha kwamba dereva bodaboda amefariki dunia papo hapo. RC Chalamila amesema taarifa zaidi kuhusiana na ajali hii zitatolewa na kamanda wa jeshi la polisi kana maalum wa Dar es Salaam Jumanne Muliro, lakini yeye amethibitisha tu ya kwamba mtu mmoja ambaye dereva bodaboda amefariki dunia papo hapo. Ya kwanza nashukuru sana waandishi wa habari kwa kuja katika tukio hili kwa haraka. Tuko kwenye eneo hili kama mnavyoona, basi letu zuri la mwendokasi liendao kwa kasi limepata ajali hapa. Na chanzo cha ajali afande wetu Mrilo ambaye ni ZPC atatoa taarifa ya kina. Lakini kwa ujumla ni kwamba kijana mmoja ambaye alikuwa anaendesha pikipiki amefariki na amekushapelekwa ameshapelekwa hospitali kwa ajili ya kuhifadhiwa. Kwa hiyo kwenye basi bado hatujapokea taarifa yote kuhusiana na majeruhi, lakini basi kama mnavyoliona. Na hii inanifundisha mimi kama mkuu wa mkoa kwamba sasa kuna haja ya kuja na agenda kubwa sana kuhusu haya mapikipiki ambayo yanapita yanakukatisha kwenye barabara ya Mwendokasi. Nilikusha sema tangu mara ya kwanza kwamba sio vizuri sana mtu yoyote kupita kwenye Mwendokasi hii bila kupata kibali cha watu wenyewe. Na sasa inaonekana bado hiki Kiswahili kijaeleweka vizuri, kwa sababu leo hii gari hili tayari ni la mamilioni. Hasara iliyosababishwa ukiachana pia na dereva mwenyewe na vitu vingine ni kubwa sana. Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwa Watanzania wote kwamba tuache tabia ya kupita kwenye barabara ya mabasi yaendayo kwa kasi kama hauna kibali maalum cha kupita kwenye njia hiyo. Hizi ndio njia ambazo zinatusaidia sisi ambao tunakwenda kwa haraka kwa kutumia mabasi haya. Kwa ajali hii kama unavyoiona hapa ni kwamba hata mkienda kisheria manake lazima pikipiki itakwili katisha kwenye barabara hii. Na mwisho wa siku ndio vikakutana basi hilo na ikawa ni ajali. Kwa hiyo niendelee kusisitiza kabisa kwamba hii tabia ya watu katisha kwenye barabara hii haifai. Na kuhusiana na majeruhi na kila kitu, afande ambaye ni kamishna wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam ambaye pia tupo naye hapa, afande Mulilo atatoa taarifa ya kina na maonyo mengine yanayohusiana masuala haya katika barabara hizi. Tumezungumza pia na mmoja wa mashuhuda wa ajali hii ambaye yeye alishiriki kwa hatua za awali kabisa kutoa mwili wa marehemu mara tu baada ya ajali kutokea, na hapa anatusimulia namna ambavyo ajali ilivyotokea. Kwanza mimi naitwa Chimbai Hassan Nasoro na ni mwenyekiti kata ya Mwananyamala bodaboda shirikisho. Tukio lilipotokea kama unavyoona nyuma hapo, lakini kawaida hizi gari za kwenda huku zinakokwenda nani DIT zilisimama. Kwa hiyo bodaboda alichokifanya yeye ni kukuja moja kwa moja kufanyaje na kukunja kwenda Lumumba. Ndio tukio lilivyotokea hapo. Alikuwa anatokea upande upi anaelekea Lumumba? Yeye alikuwa anatokea huko huko nilikotokea. Jana anatokea huko nani ufaya huko. Anaingia Lumumba. Na hii Mwendokasi kwa kuwa gari zingine zilisimama, yeye akafanyaje akaingia mashine wakati huo Mwendokasi na yeye ishafika. Kwa hiyo kilichofanyika ndio kasagu hapo. Na mimi mwenyewe ndo nilimemtoa jamaa. Kwa hiyo jamaa naambia tu bodaboda wenzangu tusipite Mwendokasi. Mwendokasi ni hatari, Mwendokasi inaua. Nimeshuhudia, sijawahi kuona maiti ya namna hiyo, ndo mara yangu ya kwanza. Amefariki papo hapo. Alikufa muda mrefu pale pale. Alikufa muda mrefu pale pale. Alikuwa amebeba abiria au alikuwa peke yake? Alikuwa peke yake. Mimi ndo nimemtoa jamaa na nimemwona akiwa peke yake. Na nimekagua gari karibu yote sikuona mtu mwingine. Asante sana. Lakini jambo jingine labda kwa kuongezea, Mama Samia ni msikivu. Tunaomba tuwafaya hawa wapewe vitendea kazi ili tukio aliwezi kuwa zaidi ya masaa matatu au mawili. Kichotakiwa kifanyike nini? Wanakuja na vifaa vyao, kama ni kreni, kama ni winchi, gari inainua, tunatoa mili. Mtu akishakufa ubinadamu unabaki pale pale, ubinadamu unabaki pale pale. Kwa hiyo mambo mengine, asante sana, tunaomba afanye hivyo. Ni Ayo TV na minadiayo.com kutoka hapa eneo ajali ilipotokea kwenye mataa ya kuelekea Lumumba, kati kati ya DIT na fire. Mimi ni Bakari Chijumba.